unajua ile kijana alimtaja ubaya. Ah, yani kikweli akili yangu ilichanganyikiwa kabisa. Kwani unamfahamu? Siku nasikia kwa majirani ukipita njia na usalimii watu, unadharau wao. Kimya wako sasa umevuka mipaka, si desturi nzuri. Ukiangalia wewe ushakuwa mtu mzima, na nategemea miaka baadaye kuja kuitwa baba kwa na familia yako. Kwenda kumsimamia ni kila kitu. Lakini wewe anapokuona tabia zako hizo, unamjengea tabia gani? Alafu ninapoongea na wewe unapendelea kunijibu. Hicho kimya chako hicho hakitokusaidia chochote. Mjomba, kwanza nafurahi leo kukuona kumkuja hapa, kwa sababu toka alipoondoka dada, na maanisha alipokufa. Basi mjomba, wewe kuna nitupa jongoo na ntiwe. Lakini uzuri zaidi kwa leo nakuona tena kumkanyaga katika hichi kiwanja chetu. Kwanza hapo nikupe pongezi mjomba, hongera. Kisha kwa lile suala letu ambalo niliwatuma na ukalikubali, mie tayari kichachuli kashakuja kashanieleza mwanzo mwisho. Nishajua vizuri kilichotokea huko mliko kwenda. Lakini na kwa vile wewe kunsema kuwa una mazungumzo na mie mhusika, nikasema ta, siwezi nikapinga amri, kwa sababu wewe ni mjomba, na mjomba siku zote asimama katika nafasi ya umama na kusikiliza mjomba wako. Hivi mjomba una akili timamu? Mjomba, kwa nini ukanambia neno hilo zito? Kwa sababu muonekano wako, mawazo yako na vitendo ambavyo unavifanya ni vitu viwili tofauti. Akajomba. Haya. Jomba, wanishitua lakini usishtuke. Lakini umenikosea sana. Akajomba. Mjomba, naona sasa
watakanivunja moyo. Kwa sababu ni maneno mazito unaniambia hayo. Njomba umenikosea kwa sababu kama kuna mtu nampenda, namjali na namheshimu na tamani siku zote za maisha yangu naendelee kuwa pamoja naye kwa kila ambacho tunakifanya, ni wewe Amkoro. Lakini kwa hicho ulichokifanya sikubaliani na wewe. Njomba nafanya kitu kikubwa. Naona mimi sina baya hata moja nililolifanya njomba. Kwani tatizo ni lipi njomba? Hebu niambia. Usinitie pumbuani njomba ukanitia mawazo finyu. Kwanza nikwambie kitu ambacho kinanikwaza na sikutegemea kukiona katika maisha. Siku zote mtu anapoamua kuingia kwenye ndoa, ndio ni jambo zuri na jambo ambalo Mwenyezi Mungu analitolea baraka za kutosha. Lakini jiulize, naingia kwenye ndoa, hapo ninapoingia ni wapi? Kuna nini? Njomba unaacha kutafuta mke kwenye familia za watu ambao wanajiheshimu, wana kipato, wana muonekano, unaenda kutafuta mke kwenye kichochoro kile, kwenye banda la mbuzi njomba. Sisi tunatafuta wake mjomba. Sasa hivi mtu kila moja anatafuta mwanamke mwenye kazi. Na mwanaume, samahani mjomba, mwanamke anatafuta mwanaume mwenye kazi. Na mwanaume anatafuta mwanamke mwenye kazi. Kwa sababu kila mmoja anamtegemea mwenzake apate urahisi. Leo mjomba unaenda kutafuta familia masikini fukara wamechoka kimaisha. Tuje tuwaokoe sisi kweli? Sisi mjomba. Mjomba kwa nini ukafika huko wewe? Nilipofika ni pakubwa kwa sababu umenikosea. Yule mzee wa yule mwanamke kwanza akili zake hazikutimamu. Subhanallah. Kitu cha pili ni familia ambayo haijitambui. Alhamdulillah. Lakini kitu cha tatu na kikubwa zaidi ni familia masikini na fukara, hawana mbele hawana nyuma. Wale tukioa msaada wao wote, kila kitu chao chote, mategemeo yao watakuwa ni sisi mjomba. Wewe ulipaswa kwenda kutafuta mwanamke ambaye kwao kuna chochote kitu ambaye itakuwa hana shida yoyote. Ndio unaenda kutafuta janga la moto mjomba, unaenda kujitumbukiza. Umenikosea sana. Ila mjomba, kikubwa zaidi ile familia mimi siielewi. Kwa sababu kwanza ukimwangalia huyo baba mtu ni mtu mzima. Yeye imeenda, lakini mambo yake kama mtoto mdogo. Yule mzee ni waswasi kama hanywe pombe au hapi kigongo. Nakwambia. Lakini ukimwangalia huyo mtoto, huyo mtoto mtu ambaye ni kakaka huyo bi harusi, ana nywele pima mtu. Njomba, ile sio familia kwa. Ile sio familia kabisa. Sasa ninachokuambia, kama unahitaji ushirikiano wangu mimi na wewe tuendelee kupendana, tuende sawa. Achana na ile familia. Mimi nitakutafutia mke kwenye familia ambayo inajielewa, mwanamke mzuri na mweupe. Huyu mdogo wako anafundisha nini? Tena mbele yangu unaniletea dharau. Aya, maisha huyaoni wewe. Baadaye utakuja kuwa na familia yako, uja kudharau kama unavyotudharau sisi. Nao majirani hao ndio watakuja kukusaidia kuja kuumwa. Wewe lete dharau zako tu. Maisha sio haya. Kama nakusimanga hapo kwenye kula, nakufahamisha tu mdogo wangu hali halisi inavyoenda. Majirani ni kama ndugu zako, ni kama familia zetu. Sisi tukiwa hatuna, tunaenda kualilia hao hao majirani, ndio wanatusaidia kila siku. Kama wao hutowekea heshima, tutakuja kumwekea nani heshima? Ndugu yangu, badilika. Mwone mdogo wako ana heshima kuliko hata wewe. Na mdogo wako anajifunza kupitia kwako wewe. Haya, wewe ni dharau. Ipo siku utakuja kunikumbuka maneno yangu nilokuambia. Ni maneno yoyote uliyozungumza mimi nasikia. Na nishayafahamu. Kwanza nashukuru sana mjomba kwa kuyasikia na kuyafahamu. Na ndio maana mimi na wewe tunakwenda sawa. Lakini sasa nilipomie mjomba, ni kuwa tayari yule mwanamke mimi nishamwaahidi kuwa nitakwenda kumuoa.
na nafsi yangu mie kama muoaji. Isharizika na ile hali. Chafahamu eh? Pia njomba. Mie nataka nipate sidara kwangu mie. Tustiriane mimi na yule ntunke. Si hapo tu. Huyu ndo hiyo machafuko. Ambaye na mimi ni njomba wangu kama weye. Alinipa nafasi kubwa tu. Akanambia nitafute yule nitakaye mpenda mie. Na nitakaye nrizi ndani ya nafsi yangu. Kwa hivyo njomba mie naona. Kwa kusema babaye ni mlevi. Kwa kusema kakaye avuta bangi. Hizo ni itikadi. Na kama ni tabia ni zao wao winyi wao. Hivi mjomba unahisi kwamba kwa yule mjomba wako machafuko. Kuna kazi kweli pale? Kwa nini mjomba? Kwa sababu machafuko na yule mzee akili zao ni sawa na nina wasiwasi kama hawajakutana kwenye klabu za gongo ndo wakakupeleka. Mm. Machafuko hali hanyanyui mdomo kama hajaja kwangu kuniomba mimi. Sasa mjomba hebu shikilizani. Mimi kwa hivi hivi, kwa hivi hili jambo ninalichomoa mie. Na siku zote Waswahili wasema ukiavulia nguo basi uyaoge. Hizo ni itikadi tu. Unaweza kuvua nguo au usikobe. Itakuwa huna nia. Kwa sababu kama una nia hasa na nguo kushazivua basi wewe utakwenda oga. Mie ni nayo. Na kikubwa nilichokuwa nikikitaka kwenu nyie wajomba. Kwa sababu kwanza juani kama mimi tayari nishajipanga. Mie wewe sijakutoa kwenda kule kwenda kukuzisha macho ama kwenda kukuzisha sura. Ata mie njomba ni mtu mzima. Kama ukiniona mie ninakutoa hapa ninakutoa hapa mpaka pale. Tayari mie mwenyewe nishajipanga na najijua mie mfuko wangu waruhusu kiasi gani. Unifahamu sijui. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nikikitaka kwenu nyie kama ni wazee. Kwanza niwape nafasi ya uzee. Mwende kule mkaonekane, mjulikane. Tushafahamu mjomba? Lakini kilivyo hasa mie riza. Yenu nyie ndo nilikuwa nikiitaka kama wazee. Msije sema hankorwa kwa kuwa kashakufa dada, atuzarau, hatujali, afanya mambo pekeye pekeye. Lakini kitakachomkuta ni yeye kama yeye si hatumo. Hayo mimi ndo niloyakimbia. Ndio nikawapa umbele umbele ili tupate tufanikiwe kwa sote. Sasa njomba mimi nikitaka hizi riza zenu tu. Muende kule mkaone kwe. Unafahamu eh? Lakini mimi kiukweli nishajipanga. Na mimi yule mtu mke nampenda na namtaka. Na nikikwambia nampenda si kwa kuwa nampenda tu tukae kiuchumba kama mchumba bibi na bwana. Nataka tukae sasa mtu mke na mume. Wewe leo nikia pilipili hapa nani? Kiachi? Mshaji wangu anapenda pilipili, si mtie vyenu. Ushashiba. Toka muda huo hujaongea kitu. Sasa ushaikwapua ndo unaanza kusema maneno yako. Kama umeshiba sinawa, maji haya hapa nao. Unasema nimeshiba. Ah basi nipunguze hicho kidomo domo chako. Na ubobo ulivyokuwa mtamu waenda tu. Naona umejinamia nawe. Ushashiba au? Maji haya hapa nao. Kwa hiyo mapilipili na siku ya pili nile na nyie. Ndio heshima gani hiyo? Hivi vyombo je viondoe nani? Tutoa siku hizi. Tihani tu. Na umenisikia maneno yangu nilokuambia? Ndio nimekusikia. Basi ndio uyafanyie kazi. Mjomba umeongea mengi, nimekusikia. Na nilikuwa nakusikiliza. Lakini ninachokuambia mimi ni kitu kimoja. Kama unahitaji mimi na wewe twende sana. Ile familia achana nayo. Kama una majukumu yako wewe mwenyewe,
Mjomba, mimi sina shida. Fanya mambo yako wewe mwenyewe na mjomba wako machafuko. Lakini uhakikishe kwamba mimi kama mimi sitokuwa na msaada wa aina yoyote kwako wewe. Lakini wewe kama utakuwa na shida yoyote niambie, nitakusaidia. Lakini mimi sishiriki kwa chochote kwenye shughuli yako. Mjomba, sasa wewe wafanya kwa kunikomoa. Lakini mimi nakwambia hivi. Kama wewe wasema ile familia ni mbovu, ni sawa. Ni sawa. Lakini mimi naona mjomba wewe una maradhi ya uchaguzi. Laiti ingelikuwa tungekwenda nyumba ina madishi ina na gari tatu ndani kunzio na kwa machoyo. Takama baba mtu ingekuwa yeye zile bangi. Alima mwenyewe basi wengine niambia yule aswali kampi wa msikiti. Hizo mjomba ndo familia za kuingia. Hizo kabisa ndo familia za kuingia mjomba. Hakuna shida kabisa. Sasa usiangalie leo. Mjomba angalia na kesho. Kwa sababu mimi nitakapooa pale, Mungu kama atakujalia kizazi, tuweza kuja pata mtoto. Ikawa ndo leader wa kiongozi, na maanisha ikawa yeye ndiye mkubwa wa kiongozi. Si hata kama ni masikini akatuinua sisi wazee. Sasa mjomba wewe hoyaona. Wewe kunaona wale kwa kuwa waishi kwenye kibanda cha makuti. Kwa kuwa kumuona yule mamae Hadija avaa kanga zina matomo. Hayo wewe hayakurizi. Lakini mjomba kiilivyo hasa haipendezi. Mjomba mimi nimekusikia, lakini nahisi kwamba tumalizie hapa. Sawa, mimi nakusikia. Lakini neno langu la mwisho ninalokuambia, uongozi wa taasisi yoyote unaenda na jadi. Kwa familia ile, sahau hizo ndoto. Labda huyo mtoto awe mpika gongo kwa sababu ndo kwenye familia ambayo ametoka. Lakini kwa mtoto wangu mimi, kama nitabahatika kuja kupata mtoto, ana hadhi na ana haki ya kuwa kiongozi kwa sababu katoka kwenye familia ambayo ina kitu. Sema tu kitu ambacho kinanisikitisha mpaka leo Mwenyezi Mungu bado hajanijalia kizazi. Mjomba, mimi ninakuelewa. Mimi ninakuelewa. Na tukijaliwa tu pamoja. Siseme kama tutakosana. Tu pamoja. Lakini nina neno langu moja nataka nikupe mjomba. Mjomba, kipato ulichonacho wewe, kwanza usikifananishe na kipato cha wengine. Kisha hichi ulichonacho wewe mjomba, jitahidi sana katika maisha kukiendesha vile inavyotaka dini. Usikiendeshe utakavyo wewe. Kwa kuwa mimi ninacho yule hana, ukaanza kusimanga. Mjomba, una leo na kesho. Kuna wenzio wewe kwa ni matajiri kuliko wewe. Mwisho wa siku waajiriwa sasa wakafanywa kazi, wakatumwa wakaoao ni punda kuliko haupunda. Mjomba, mimi simsimangi mtu. Kama namsimanga mtu ningekwambia kwamba kule mmekulipia milioni moja. Na niko tayari kulipia milioni moja. Ningekuwa nakusimanga kweli, ningekwambia kwamba nakulipia milioni moja, kwamba hiyo pesa uliokuwa na wewe haitoshi, lazima mniangalie mimi. Na niko tayari kuwasaidia. Bado unakuja kuleta mambo yaliokuwa hayana maana. Kweli? Mjomba, nakufahamu. Nashukuru kwa kunifahamu. Nimeshakufahamu. Mimi naondoka. Sawa. Lakini azingatie niliokuambia. Mimi nishazingatia, lakini na wewe kipato mjomba kisitaki kukumbaza. Ukayafanya uyatakayo wewe. Hii ni dunia tu. Na watu kama nyie wapo wengi sana katika huu ulimwengu. Lakini mimi nisemavo, aliye juu asubiriwe chini. Dola simu zimekuwa nyingi. Ah. Bwana, kwa habari ya kuwa simu nyingi, hilo tutasamehe kwanza. Nataka nikutake radhi. Haya. Na sababu ya kukupigia simu ndio. Huku upande wangu limejitokeza tatizo kubwa. Oh. Tatizo gani kile mpaka sasa hivi? Hili linanikosesha amani. Kwanza nashukuru ile kazi tuloifanya mimi na wewe. Tumefanikiwa 100%. Na mambo hayo. Mimi nilikwambia kausee. Mimi nilikwambia. Mimi sivinishi. Mimi moja kwa moja ninanyosha. Wasiwasi lakini ndo akili. Kwa mchezo bwana. Sikuwa na wasiwasi. Ndio. Naona mimi tulikuwa naona hatufanikiwi. Sasa basi. Shemeji yako. Shemeji yangu. Shemeji yako. Huyo mke wangu mimi.
Yana tumekaa wote ndio. Uani pale ndo ananihadisia. Naam. Sina. Yule mkweo anaumwa. Anaumwa? Anaumwa nani ni tu? Hujui. Kaambia mimi sijui lolote kama hujana. Sio mkono, sio chochote. Yupo tu kakaa tu hivi. Nikasema toba. Yani... Kumbe mimi nimekaa hivi na misharubu yangu na nacheka. Alafu akimtizama natulia. Nani unatakiwa hivi? Mimi najua japo kwa yule katukosea lakini si vizuri. Mimi naomba ruhusa niende nikamtizame. Unasemaje? Sawa sawa. Wewe ndio kamtizame? Kama unajui. Utakaa hapa hapa. Nimekuoa umeniwa. Umenioa. Sasa nataka usinyanyue mguu. Lakini si vizuri mume wangu. Nikamwambia ndio usende eti. Sasa unakwenda kufanya nini? Sawa sawa. Eh? Hapo hapo. Lakini naona mpaka size mie kichwa changu bado hakijapambanua. Kama taoa ama taolewa. Ah, mimi simo tena. Hiyo kazi mimi ulinipa nikawapeleke babu nishapeleka kazi nishaachia wenyewe. Mimi simo. Na ndipo pale kanipa na mabure. Ukumbuka hapo ile misemo ya watu wa zamani. Walipotongoa maneno yao wakishaoa kafa. Kuwa na kuwa haliwanywa. Mimi yule ninalishi kana nalipambania pamba babu. Nataka liwe. Lakini naona mpaka sasa mimi sijifahamu. Kama ni mtu wa mandude. Na kwa nini ikawa hivi? Mbona sema hivyo? Roho yangu mie saizi nkaa kama chambi chambi. Ishaota manyoya. Usiseme hivyo. Nishasema labda sirejee tu. Unakata nini tamaona mapema babu wewe? Ni jambo alitia nusu mwenyewe. Bwana kanijia horoma. Vipi? Ika nijia horoma najua tena mtu tena. Kika sana tena mume tena una la kufanya. Nikambia sawa. Nenda lakini nimesali. Moja tu. Usizidisha ukizidisha. Wendi tena. Safari nyingine yoyote. Sawa mwanangu nimekusikia. Sasa jiandae nitoke. Nenda. Natoka pale mimi nampigia makofi vile kama kima vile. Ile kusimama tu. Ndio. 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 Kazangu kita kazangu ndani kila nikapo mzika baba. Haya. Hili ndo nafanya hili nikutafuti bila sasa hivi. Yule mgonjwa kule ndiko kwenda kumtizama hayupo. Mshambiwa apangalo Mungu huwezi kulipangua. Sasa kama kunaandikiwa yule utamuoa. Jamaa yangu mbona hivyo na haraka hivyo? Bali kwa moyo lakini nafsi yangu ni nzito. Ni kweli alipangalo Mungu hakuna wa kulipangua. Kwa sababu Morris kakwambia vipi? Kasi nesi mfahamu hasa. Kwa sababu yeye ndiyo wakulipa saada lakini yeye sitoshe yeye ndo kaniponda. Anambia wale masikini. Morris ya na marango. Ataka wanawake wenye gari. Yule kana gari. Watu serikali ya kisira ni yeye yule. Lakini hayo yote mimi naona si wakatiwe. Kwa sababu si yeye hapa tunakuja kaa kwenye genge la ndizi. Tunakuja tafuta mafungu ya viazi tukachenshe tule. Maana hatuna uwezo wa kupika pila wala biriani. Pesa sasa inkimbia. Pesa inkimbia kwa sababu bamvua alifungwa. Laiti angelikuwa bamvua aliwazi kama vile zamani. Ningekwenda tafuta nyama ya funga hasa hala. Ukipata pesa zote hazitumii. Zote kuna muhonga hadi ya. Kujabakisha ta hakiba. Ona sasa kichatuli muongo. Kia rukia tu. Kichatuli muongo. Muongo vipi? Muhonga hapo. Na muhonga na mababai yote ilikuwa ukimpa yeye. Unampa mababai? Ilikuwa atupate ta. Kuuza mimi nilikuwa nikiambiwa kule nipeleke nipate ngalau pesa nikija kushajiona na ina maana vile vipapa vile nilipopeleka siku mbili wewe roho ishafanya isha siku mbili si siku mbili haya nilikuwa yote yakikuwa tu yakipea tu basi kama wewe waumia mimi hadija kumpa ile mapapa hii chakwa nampelekea mabungo mabungo hayo yapi kiasi kapo posi subhanallah nini nani huyo Kumba wewe? Kama tambadilika. Aunzimu. Sinzimu. Hatu shansomea dua huyo. Kwa puwa ili ya sinzimu, ni mpumbavu. Puwa lengara ili le puwa kama tosi ya mkohani. Hebu njoo.
siye. Ndiye, kichatuli ndiye. Ndiye. Mie najua kwa ile puwa tu. Mambia kankonda. Puwa kama ndizi ya mpike. Ngoja aje. Ngoja aje. Mbuke. Haya. Na nyumba mlango umefungwa na kufuli imewe. Wamehara. Wamehama wapi msemanjo we, mbona hivi we ye? Wamehama kashachukuliwa mgonjwa hayupo, nalo mchukua nani? Na nimeambiwa si wa mkono, si wa chochote. Ye hapo hapo. Vipi? Watu wanaoingia wanatoka hamjui nani? Watu wanadizana wa sasa hivi wa alafu wa kesho. Sawa sawa. Sawa sawa. Nimesikia mimi. Naomba nifahamu. Sasa hayupo, kapelekwa wapi na kamchukua nani sasa? Hili ndio nilifanya mimi nikutafute tuje hapa tuyaweke sawa. Nini tukijue cha kufanya mimi na wewe? Hapo sasa nimefahamu. Hapo sasa nimefahamu. Tena nimekufahamu vizuri vizuri sana. Sababu hayo mambo kapelekwa wapi, kapelekwa wapi, hayo haku hayatuhusu. Au mimi hanihusu. Sema njoo utakuwa wewe hayakuhusu vipi, na jambo tumefanya wote tumeshirikiana kwa pamoja. Ukisema hayo hakuhusu utakuwa hivyo unaniharibu akili ndo kabisa. Unanichafua. Wewe unafikiri mimi nalala kwangu? Silali vomi kwangu kwa amani. Unanijua hilo leo? Hem subiri kwanza. Kaka. Nataka utulie. Sikiliza. Nimekumbuka sasa hivi. Nimekumbuka. Nilionana na mtu. Ndio. Fanya biashara mwenzangu. Ndio. Wa sokoni. Niliwahi kumwelezea habari ya ng'ombe, kama kuna sehemu kuna uzo wa ng'ombe. Hebu nifahamishe mimi nataka ng'ombe wa shughuli, lakini shughuli yenyewe sikumtajia shughuli, maana aliniuliza shughuli gani, nikamwambia shughuli tu. Ndio. Umenifahamu? Sasa basi. Kanaambia wapo ng'ombe, uko anakoishi uko kijijini. Kanaambia nende, atanipeleka kwa huyo mtu, nitachagua ng'ombe ninotaka na bei zake ni nzuri kabisa, rahisi. Naweza nikaondoka na ng'ombe wawili hata wasifike kwa laki nane. Hapo sasa tutaenda sawa, eh? Salamu aleikum. Aleikum salam. Wewe wajua huyo? Alinijibu tena hilo. Nyamaza. Sije kubia kiganja kwa meno ya utosi. Mkichachuli. Ni mpumbavu. Moja moja na mawili ya kiema. Hapo na kumtukimbia hadi waga. Kampata nini leo huyo? Au ngosa njia? Mbona sasa kumbadilika? Na wewe hukuwa hivyo. Ulipokuwa na mie hukuwa safi. Kichatuli si kweli? Kweli. Saizi kama kuwa nkoo, anuka kama ng'onda. Tizame ile pua. Sasa simbishe. Kwa wanga tena.